but he's not active. He's like a dormant volcano. Hapo ndani mwetu, lakini hafanyi kazi. Tumuamshe, atende kazi ndani mwetu. Dhoruba nyingine yaweza kutoka nje, yaweza kutoka kwa ndugu na dada zetu. Ndivyo masomo yetu pia leo yanatuambia mahali pana usianze kuzamisha melekeo ya mtu. Mfano Yesu Kristo. The sea on the ocean is enough for us, all of us. Kwa hiyo nataka kutumbukiza meli yangu. Kwa hiyo nataka kutokoa merikebu yangu bizani. Kama hali ni pana. Nyumbani tunatokoleana merikebu. Kazini tunatokoleana merikebu. Kanisani kwa vikundi tunatokoleana merikebu. Hata kila hila, haipinge sana.